ili tuendelee kuwa hai zaidi, ili tuendelee kuwa na neema zaidi ya Mungu. Tumekuja hapa ili tuweze kukumbushana habari hizi ambazo Mungu ametufanya tuwe hai kwazo. Hajatuacha hai kwa sababu labda tunatakiwa tufanye biashara. Ametuacha hai ili tuweze kumcha yeye. Hajatuacha hai ili tuendelee kulea watoto wetu. Ametuacha hai ili tuendelee kumcha yeye, kwa sababu ukianza kuangalia kwamba ukisema kwamba labda wewe uko hai kwa sababu ya watoto wako, unaweza kujua kwamba mbona kuna watu wanakufa, wanatuacha mtoto kichanga, wanakufa na kutuacha. Kwa nini wewe uko hai? Lazima ujiulize sana hilo swali. Kwa nini wewe uko hai? Mbona kuna watu leo hii wanakufa na anakata katoto, amekazaa leo leo wakuya anakufa katoto anakata. Wewe upo unalea watoto wako, ujiulize swali, kwa nini wewe unaendelea kuwepo mpaka leo hii? Ujue kabisa kwamba ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Mungu ni neema ya Mungu ambayo imekufanya uwe hai. Sasa katika neema hiyo ya Mungu, tungetamani kwamba wewe na maisha yako ujitahidi sana kujinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu, ili Mungu aendelee kukupa neema zaidi. Kwa sababu nje na mkono wa Mungu, kwa kweli kwa dunia ilipofika, magonjwa ni mengi, vifo vingi vinatokea. Unaweza ukafa kifo ambacho haukudhani kabisa. Unaweza ukafa kama watu wengine walivyokufa kwa namna ya ajabu. Lakini ukimtegemea Mungu, utakuwa salama wewe na uzao wako. Amen. Maneno haya ninatamani kwamba ningeweza kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi kwamba, inasema kwamba kwa mtu ambaye atafuata maagizo ya Mungu, Mungu vile ambavyo ameahidi kumfanya awe mtu ambaye atakuwa salama sana duniani. Lakini nje na kufuata maelekezo ya Mungu hawezi kuwa salama sana. Au nimezidisha. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kuyafanya yote akuagizayo hivi leo, ndipo anasema baraka hizi zitaambatana na wewe. Ameahidi baraka nyingi sana ukizisoma katika mstari nao endelea. Ameahidi kuwa mzima siku nyingi, kuwa salama siku zote. Lakini kwa nini watu wengi sasa wawako duniani, lakini unakuta mtu anapigizwa na magonjwa, ana shida mbalimbali? Ni kwa sababu hajataka kuyafuata maagizo ya kimungu yote, anayafuata nusu nusu. Ni kweli kanisani unaweza kaa unaenda, lakini unaenda kanisani kama tabia yako bado hayajabadilika. Mungu hawezi kukutazama kwa sababu unaenda kanisani. Mungu anakutazama kwa sababu ya maisha yako.